Mtazamaji, Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema na hiyo ndio asili yake. Leo tunakuletea story kuhusu sewage ambayo kama unavyoona ina kina kirefu lakini iliachwa wazi. Karibu tuandamane pamoja. Hii siweji inanuka vibaya kote hapa mpaka kule kwa barabara. Alafu inaleta harufu chafu. Pia hata mfugo zinatumia hii maji. Kuna ng'ombe fulani zinatumia hii maji pia. Ni makosa pia. Mimi kwa majina naitwa Eric Mashigadi. Ni mkazi wa hii Sikujua estate hapa Voi. Kusema kweli hii Sikujua hii siweji system yake ya estate imetuboa sana. Nakumbuka kama from December till now bado haijazibuliwa, yani imekataa kuzibuka. So maybe mimi kwa maoni yangu na labda hii system ni ya zamani sana na ile piping yake ni ndogo na watu wame increase population, that is. So maybe kama tungepata mtu ambaye anaweza kutusaidia kupanua hii sewage system ikuwe kubwa ndio isiwe ina block saa zote, mwaka saa zote kiblogu, watoto wanakutana naye kwa barabara, wanakanyaga. Sasa tunahofia labda outbreak ikifanyika kama ya cholera, sijui kama tutakuwa wapi hapa Sikujua estate. Hata watu wengine pia hata walali, maana hata umelala bado ukifunga dirisha, ukifungua bado ukiamka uko nayo tu. Kuja kama gavana wetu naye mpenda, tungemwomba tu ajaribu kuongea ama kuenforce watu wa Tavevo, maki ndo wanasema hii siwage Sikujua, kwa enlarge hizo pipes ndo tusikue kunakuwa na hizi mambo ya blockage saa yote. Ingekuwa mzuri kama saa hivi imeblock, so hata watu ukiangalia pale bado haiendi, ukiangalia pande hii bado haiendi hapa, hata pale tu ni saa hii tu imesimama, labda hata baadaye utapata inakuja na barabara inafuata mpaka inaenda kwa lami kule. Unaona kama hii vile imeblock, sasa imekuja juu. Maki haiendi. Kuna nyingine hapa mbele, acha nikuonyeshe ya mbele hapa. Kuna nyingine chini ya mti hapa. Aya, unaona kama hii hapa, kuku wamekaa hapa na kunywa. Hii kama hii imekaa hapa 2 months hapa. Miezi ngapi? 2. Hawa jamaa si wale tukiwauliza wanasema kuna vile kuna changamoto wanapitia mingi. Haya, kuna ingine pale mbele kubwa zaidi, lakini nadhani hata hii itakuwa umeona imetoka, umetosheka nayo tu. Pale mbele pale kila siku asubuhi inatoka pale. Ni leo tu peke yake imefunguka. Sikufunguka hivyo, ni labda watu kuna labda ukosefu wa maji, labda maji hajakuja 2 days. Kuna pia inaendaga na maji pia. Kama siku 2 maji hajakuja, basi kidogo kutakuwa na ile slowness ya kutoka. Lakini kama maji iko kama kawaida, basi hata utakutana nayo kwa barabara pale. Na mingi tu. Asubuhi watoto wanapita wanaenda shuleni wanakanyaga. Hapa ni one stage. Leta leo ndio kitendo. Ukitembea kwenye hivi vijiji hapa hivi na kona, shida ziko nyingi sana. Kwanza hiyo sasa siwezi. Mvua ikinyesha sasa ikijaa,
huwa pia ni balaa. Imekuwa sasa inamwagika kila upande, kila upande. Watu unakuta kwamba yani imekuwa harufu na tuna watoto. Watoto wakipita wanakanyaga kanyaga uchafu. Sasa watu wamelalamika. Kila mtu ukitembea na hii barabara maji yanatoka hivi huku hivi. Pia hata kuna madude pia ya matakataka pale. Sasa unasema kwani kuna nini? Hata ni leo tu hawajapita, lakini huwa wanapita wakizibua. Alafu hii maji yote inaenda hivi. Kwa hivyo hii area hii yote, uchafu ndo huo unaenda huko kwa huo uchafu. Lakini siweji hapa ni matatizo. Hata hii imetengenezwa, kuna mahali hapa imetengenezwa tu juzi juzi. Ikafinikwa, tuashukuru. Maniki ilikuwa inateremka mpaka hivi, tuto vinakanyaga, hayo utakuta nini. Sasa tutakiwa na maradhi mengine ambayo, sisi hata hatuyaelewi. Kwa hivyo pia tungeomba vile ambavyo unavyotembea tembea, pia ni vizuri uchukue maoni ya wengine na sisi tusaidike, angata mvua ikinyesha tuwe twajua maji hayalipuki ama hayafuriki akamwaika ikatapaka kwa kila njia ama kwa kila mahali kwenye nyumba. Pia unakuta kwamba hiyo ndio changamoto kubwa iko hapo. Upande wa huku wengi naona wana mashimo yao, ikijaa wanatoleta gari wanavuta. Sasa sijajua kama pia kuna connection zao imezimeingiana na upande ule wa kule. Maana kisijua mimi niko hapa mbele. Hata upande ule sijui kama inaweza kuwa pengine wana connection wamevuta hivi inaenda kwenye hilo shimo. Sasa wakati huo siliko nyumba ilikuwa ni za kuhesabu na sasa ilikuwa maji yanapita hata ulikuwa hakuna hiyo tatizo. Lakini nyumba zimekuwa nini? Kuna wapangaji wamekuja nao na familia zao. So unaona watu tunaanza kuongezeka kwa nini? Sasa kila nyumba ukipita kuna watu, kila nyumba ukipita kuna na matumizi pia yamekuwa ni mengi. Si kama wakati ule matumizi sio nyumba zilikuwa ni kidogo, matumizi nayo ni madogo. Lakini sasa watu wamekuwa ni kila mtu maji akija huwa anafua, ana watoto. Kwa majina naitwa Maria Chari. Hatujafurahia vile wanatuchaji maji sawa na bili ya sewage. Tulikuwa tunaomba kama kuna mbinu nyingine wanaweza tufanyia, hata kama watakuwa wanatuchaji kiplot, hata kama ni 300 kwa mwezi tuko sawa. Lakini hiyo ya kwenda sawa na bili ya maji, kwa sababu bili ya maji inakuja kama ni 2500, siweji ina inakuja kama 1500, hiyo hatutaweza, hatuna uwezo. Kipato chetu ni kidogo, hata kama tunaishi Sikujua. Sasa kama mtu kama mimi, kazi yangu ni ya kawaida, napika viazi, bwana naye hana kazi, siwezi mudu kulipa shilingi 3500 kwa mwezi bili pamoja na siweji, hatuwezi. Na tukishatumia kwa nyumba inaingia kwa system ya pipe, inapeleka mwe inashuka paka kwa kisima kikoko chini, kisima cha mavi, ambapo tukiwa hata na watu ambao wanatoboa wewe inajiendea tu yenyewe paka huko chini, kuna kisima kenyewe inaenda kutoka kitambo. Wanakuja kuangalia zile za pale njiani, lakini hizi zetu ambaye tunatumia hizi si chemba, kuna hizi chemba ndio ende kwa sewage. Iwe sasa ikibloku, wewe unaita fundi wako anakutengenezea, inatoboka inaenda paka kule kwa kisima. Si eti wao ndo wanakuja kukufanyia, wao wanafanya kwa hizi system zao kubwa peke yake za barabarani, nazo zimewashinda. Si eti wanaweza, zimewashinda. Sababu hii kazi kama ni kuijua, hii kazi ni ya kitambo, hata bwanangu amefanya kazi miaka 10 hii ya sewage. Sikujua akiwa county, si eti hajafanya, alifutwa akiwa county akifanya kazi ya sewage. Na naijua vizuri, wakati huo tulikuwa tulipishwa tunatumia. Sasa tunashangaa sasa hii imekuaje. Governor aje angalie kumekuaje tunalipishwa sewage. Na tunamtaka kwanza kiwezekana aje kwa mkutano tuongee naye. Sewage sometimes waga inatema, inatoa harufu sana sana wakati wa jua hiyo. Waga inatoa harufu mingi sana. Eneo hilo la sewage lilikuwa na fence zamani na ikabomoka, na sasa imekuwa ni hatari kwa wanaoishi hapo na pia kwa wanyama. Mimi ni mkaaji wa Sofia Juu. Sema kweli hii sewage imetuangisha kwa muda mrefu. Zingine inatoa harufu sana, kwanza jua ikiwaka mchana inatoa harufu, hata inabidi tunafunga mlango ya harufu tusifikie kwa nyumba. Sasa za zingine inaweza yani mambo ya pollution hivi unapata nini, hamna amani, mkikaa hivi hewa imeharibu hewa. Mtazamaji, sina la ziada na kuomba usubscribe, share na like video zetu, na Mungu akubariki.